ambao uliandikwa na Pastor Justus alisaidia Pastor Ann, kwa sababu niona Pastor Justus. Sawa, alisaidia na Biblia Kiswahili. Ama tuwekewe pale Kiswahili. Kuna wimbo ambao uliandikwa na Musa na wimbo mwingine ikaandikwa na Miriam. After seeing what God has done. Nimesikia vizuri sana. Nimesikia vizuri. Asante Bwana. In the book of Exodus 14, kuna wimbo ambao uliandikwa na Musa. After crossing the Red Sea. They crossed the Red Sea in the book of Exodus chapter 13 verse 17. Ukisoma from verse 17 mpaka 22 wakavuka bahari ya Shamu. Na baada ya kuvuka, in the book of Kutoka 14 verse 13 inasema Musa akawaambia watu msiogope. Okay, hebu weka chapter 15 verse 1. Aliimba wimbo kuanzia verse 1 akaenda mpaka verse 21. Naye Miriam akaimba wimbo alifikisha verse 19. Naye Miriam aliimba wimbo kuanzia verse 20 mpaka verse 21. Hebu tuone hii wimbo wa Musa. Inasema verse 5. The deep waters have covered them. They sank to the depths like a stone. Hii ni wimbo tumeandikiwa. Vilindi vimewafunikiza. Walizama vilindini kama jiwe. If you walk with God well, bila weshokera, kuona kile Mungu hajatenda, kuona kama Mungu amekuasha, hiyo mambo, hiyo takataka, ukikosa kuwa naye, kuona kama maombi haiendi, umwambie Bwana ngayurio kuona ajikale ni sawa. Mkifikishana na Mungu hapo, sasa utashangaa yale mambo watatenda kwako. Anasema walizama vilindini kama jiwe. Kila mimi huwa kinanishtua ni hii. Wao Mungu aliweka kwa mawazo yao waone njia, bali wasione kifo. Wakiona kifo hawangeingia na hiyo njia. Waliona njia wakawafuata. Maandiko inasema wakazamishwa kama jiwe. What we need, it is you allow with God, iwe iko sawa. Uendelee kumwambia Bwana, ni kazi gani ingine yako sijatenda na unataka nitende? That is the business, Pastor Justus. Hiyo ndio Mungu anataka. Uanze kujiuliza, kama mimi sasa ninajiuliza, na je, Mungu anaweza nipea lori ya milioni 20 namna gani? Lori ya milioni 20 ambayo iko na mashini, baadaye tupatie gari za ministry kama 20, lori 5, basi 4. Tukisema ni kwenda injili ya nje. Unajua, the more you see, utakuwa na maono kubwa, the more Mungu ataona mtu atatumia. Lakini siku nyingine maandiko yanasema in the book of Isaiah, ni nani ambaye nitatuma? Na Isaiah hapa Jehova aliuliza, ni nani nitatumia? Ni nani nitatuma? Isaiah akiwa pale akajua kujibu. Akasema Yusuf, sema amen. Sasa Mungu anauliza, ni nani ambaye ndio ingehokera wewe wako? Kazi yangu ni nyingi. Eda prayer center. Hata nilisikia Apostle William Kimani akisema hivi. Alisema ninajua mko hapa, lakini wengi wako na prayer items. Na wengine hata Mungu hayuko kwa hiyo prayer item. Na iko hivyo. Hata muangalie kwa Biblia. Watu wa kushukuru 1%. Na je, wakuombea kasi ya Mungu na msigo ya kasi ya Mungu habia 0.5%. Lakini wengi prayer items si baya. Lakini pia naye Mungu ako na mahitaji. Isaiah 6 verse 8. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Na wakati wako hapo
Kwanza anasema vizuri. Yeye alisikia Jehova akiuliza. Niwaulize, Mungu ukisikia anauliza, ona ugotoma. Kama sasa hivi niseme nani ataniletea maji? Basi sasa. Nani atanipatia maji ya kunywa? Jehova anauliza na Isaia hapo hapo. Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Haleluya. Kwa ni kina nani? Wale wako mbingu ya tatu. The Holy Trinity. God the Father, the Son, and the Holy Spirit. The angels. The host of heaven. Nani ambaye atakayekwenda kwa ajili yetu? Na wakati huo Isaia hapo. Ndio mwaniko kajora jaribu. Ole ile. Unajua nilienda kuhubiri pale kwa Nyanza hapo mbele this week. Bwana akaniambia hubiria watu wangu habari ya kujiandaa kupata uzima. Mara ya kwanza, ya pili. Hebu niwaambie, ukipatikana na Mungu atakujazilia kila kitu unataka. Hata zingine hautaomba. Haleluya. Ndipo niliposema mimi hapa nitume mimi. Isaia, Bwana apokee sifa kwa sababu ya Isaia. Alijua kujibu. Angeenda kusema acha nikutafutie mtu. Ama mwambie Mungu onani jamii na mtu. Haleluya. Hata mimi najiuliza. In our walk with God, in your walk with your God, weka mambo ya Mungu mbele. Uone vile atakushughulikia. Haleluya. Lakini kuna watu wanataka Mungu akuje na njia kubwa, wao wakuje na njia kidogo kwake. Wewe mnashika. Leo kuna ndo marenda akayoke na njira nene, nao wao wakiitwa wakuja kwa njia kidogo. May the Lord help us. Hebu turudi hapa in the book of Exodus 15 verse 20. Weka. Exodus 15:20. Na Miriam nabii mwanamke. Mkumbuke Miriam alikuwa nabii. Wewe. Musa naye kulingana na Mungu alikuwa kulingana na kazi ya kiroho. Musa alikuwa biblically he was the deliverer. Wewe a deliverer. Biblically he was God. Wewe wewe. Bwana maandiko yanasema nini? Mungu alimwambia I'll make you to be God to this people. Aaron was prophet. Miriam was nabii mwanamke. Dada yake Haruni akatoa tali mkononi mwake, wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake. Mungu anataka mtu ambaye ataongoza wengine kutenda mema kwa ufalme. Sio mtu wa kuchochea. Sasa mnafanya hivyo kwa kanisa. Bwana hakujui kuna watu wanaduga wengine. Aweenda acha kipelebele. Nasema tutafanya nini? Kwenda kabisa. Mungu anataka mtu ambaye ataongoza wengine kutenda mema in the kingdom. Maandiko inasema wenye matari na kucheza. Verse 21. Hapa ndipo wimbo wa Musa wa Miriam umeandikwa na ni wimbo wa verse 1. Miriam akawaitikia, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Hebu sikia. Farasi na mpanda farasi na gari ya farasi imetupwa baharini. Wacha niwaambie, we need to do things in the kingdom that will make God to act in your life. Unajua wakati aliimba hii wimbo, Mungu alifurahia sana. Sing to the Lord, for he is highly exalted. Our God is highly exalted. Highly exalted. Unajua tukiomba nimesikia ya kwamba mawazo ya mwanadamu ni kidogo sana. Kidogo sana. Mwanadamu akiona kama anajua. Kidogo. Haleluya. Wewe kidogo. Abia neighbor mawazo ya mwanadamu ni kidogo. Kidogo sana. Mungu naone to ina domo.
Ukienda mbele za Jehova utamwambia nini? Alikuweko Nuhu akijenga the ark. Nikuonyesha matoleo yetu. Abia neighbor ulikuja jana. Situambiane, si mwambie wewe umekuja jana. Muulize uko na miaka gani? By the way. Jana miaka 25 ni kidogo. Kidogo. Hiyo ni miaka ambayo miaka wa 20 ni miaka ambayo Methusela hakuwa amefikisha. Nani anaitwa nani? Ni Methusela. Methusela hakuwa amefikisha hiyo. Alizaa watoto akiwa na miaka 700. Miaka wa 20. Jana pia ni ila. Watao kile ila. Ndio sio kile ila. Wao sitobiane, mwambie na lugha ya Kimasai. Mwambie huyo na lugha ya Kimasai. Mama nani? Asante sana kwa maji. God bless you. Wewe si mwambie na lugha ya Kimasai. Mwambie ulikuja jana. Ambia huyu na lugha ya Kinyoro. Ni Kinyoro ama ni Kibarui? Kuja umi. Ambia pastor na lugha ya Kikweli. Tatorosho mtoto kile ila. Tulikuja jana. Tutio mbona toto ikalete. Hatutaka hata wewe uko online. Ila miaka uko ni kidogo. Kidogo. Tunaanza kumwambia Mungu ni. Sasa unaona mtu anatumwa na Mungu anasema sitaenda. Ngai akona rokegia kanga wewe na anatue. Ni rokegia wewe na. Haleluya. Hebu tuone hapa tumalizie. Kutoka 15. Hebu weka verse 8. Verse 8 maandiko inasema atasoma kwa Kiswahili. Kwa upepo wa viazi ya pua yako maji yaliyopandishwa. Mawimbi yakasimama juu ya wima, mfano wa kilima. Vilindi vikagadamana katikati ya bahari. Hebu sikieni. Musa anaimba wimbo na anasema maji ikawa mlima. Ikawa milima. Mawimbi ilisukuma maji ikawa kilima. Ili Mungu aue mtu. Nini kioleti ngine ya gani? Unajua Mungu anaweza amka asubuhi moja na aseme na modo ngani brenda akoro matu ile hoi. Haleluya. Hata walibisana hivyo wakaulizana. Tugioraga Ahabu ati. Ninataka Ahabu akufe. Hebu niambieni njia mzuri. Aliuliza hiyo mbinguni. Roho moja ikasema ongeenda akue. Nipatie hiyo kazi. Abia neighbor omba sana. Yale mambo inaulizwa mbinguni, iwe inaulizwa mazuri. Haleluya. Haya, Jehova anaweza siku moja aseme na ngania vile dakili sasa. Haleluya. God. Jehova nisaidie peace. Haleluya. Mnashika. If you walk with God, make sure you are with Christ. Iendelee kuwa nyingi. Endelea kumwambia Bwana. Asubuhi Bwana alituuliza hivi. Kuna watu ambao walikuwa wanamtumikia Mungu sana zamani. Sasa mtu anakuambia, zamani tulienda maupenea. Nawe unastahili muulize na kufanyika nini? Mbele ya malisi. Zamani tulitumiwa na Mungu sana. Zamani tulitenda hii na hii na hii. Sasa hiyo ndio Mungu anataka currently tuitende. Sema I receive it in Jesus name. Tusimame tuombe. Asante sana kwa Mungu. Hebu jiombe. Unajua Mungu alitenda mambo mengi kwa wana wa Israeli ili waone tu vile anawapenda. Mungu ameniambia hiyo mambo mawili. Ati kuna mambo huwa anatenda kama hatujamuuliza. Mwelewe tayari, mwambie uko tayari, atende yale mambo ambayo hata hujamuuliza. Ngai ni tayari Bwana. Niko tayari Bwana utende mambo hata yale sijakuuliza. Niko tayari Bwana, niko tayari nipelekane na wewe Yesu. Niko tayari Bwana. Nisamehe Bwana mahali ambapo nimekukosea. Umetuambia kwamba sisi ndio huwa tunakukosea. Hata wewe tile mdogo kama agende mwete hivi. Baba nisaidie Bwana. Nisaidie kutenda yale yanastahili Bwana. Nisaidie nikutii kila wakati Bwana. Nimeokoka na sababu. Ulinipatia mafuta na sababu. Oh Lord, tusaidie that we may to do your will. In the mighty name of Jesus, we humble. Tusamehe mahali tumeshawahi jiongoza. Tusamehe Bwana. Tusamehe Jehova. Mwadhani. Watu ndio huwa wakati mwingine wanatenda kile wanataka.
unajaribu kuwarudisha kwa njia. Oh Lord, usitutafute. We are available in your kingdom. We are available that you may use us. Kama vile Isaiah alisema, niko nitume. Lord, send us, we shall go. Thank you. Remember each one of these people. Onekania kila mmoja katika jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa sababu hakuna kama wewe. Tusaidie tukutumikie. Tusiangalie mambo bali tukuangalie wewe. Tusaidie tushughulike sana na kazi yako. Tushughulike na mambo inahusu ufalme wako. Tusaidie shaitani asitupatie mambo ambayo haifai. Kwa jina la Yesu, ninaomba Bwana, ndani yetu kusiwekwe mambo ambayo haifai. Kwa jina la Yesu, ongoza watu hao, inua mikono yako. Ongoza watu hao, walinde, waonekanie, wapiganie vita kwa jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu. Tunasema ni asante. Hakuna aliye kama wewe. Asante kwa hilo neno tumelipokea. Ongoza watu wako hawa. Kila mtu mahali anaenda muongoze. Tusaidie Bwana, uwepo huu twende nao wiki hii, wiki ijayo, mwezi huu, mwezi ujao, mwaka ujao. Katika jina la Yesu, twende na uwepo wako. Katika jina la Yesu, tukusikie ukinena. Katika jina la Yesu, kubali tenda mambo hata yale hatujakuulizia. Katika jina la Yesu, tumeomba na tumeamini. Amen. Baba, bariki sadaka zetu na matoleo yetu. Asante kuipeana. Katika jina la Yesu, tumeomba na tumeamini. Amen. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. God bless you. Salimia mtu, mwambie uwe tayari. Mungu atatenda hata mambo hujamuuliza.